Tumejaribu. Imefika ukingoni. Katika mambo ya kuchagua wanajeshi, nimejaribu lakini nimeambiwa macho ifungani vipoa. So I think next time nitajaribu, na niko hapa hapa tu. Ni mara yangu ya kwanza, na si kumaanisha sitakuja tena, sio mwisho wa ligi, niko tena. Kama for example mimi nilikuwa pale kwa wenye wana qualify, kwa nime qualify na kila kitu, lakini venye nilikuwa nimekaa chini hivyo, kitu ya kushangaa, an officer anakuja ananiambia hivi, ananiuliza, wewe kijana, hii tumbo yako itafaulu kitovu? Anashika kitovu ananiambia tita inaweza pasuka kwa training. Sasa mimi nauliza swali, mbona iko ananiambia itapasuka kwa training? Well, hiyo mimi nilikuwa kwa training na NYS, nimepitia for 1 year, mbona iko inapasuka NYS? Sasa hiyo that question is really disturbing. So nafaa like consider some things, like, you know, the youth, many youth in Kenya are so jobless, but alafu ukiona wasikao wamejitokelezea ndio kuangukia bahati ama kutafuta job mazee yenyewe sipo, wanafaa consider some like ages, vitu zingine like weight. I don't think we took a weight hata kama lakini saa weight mazee, hizo ni vitu zenye msee anafaa kuconsider. Chukua weight mazee, hata kuko ndani unaweza ongeza hiyo weight.